Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayuha almu'minun, tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehma zake na kwa fadhila zake kama alivyotukusanya hivi katika swala alfajiri, na muomba Allah tukusane chini ya rehma yake, chini ya bendera mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ya kiyama. Allahumma amin. Akhwani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba, na kama vile Imam alipotuswalisha aliposoma suratu Zumar alinukuu maneno ya Mwenyezi Mungu, Allahu khaliqu kulli shay. Mwenyezi Mungu ni muumba wa kila kitu, na Mwenyezi Mungu ni muumba wa kila jambo, na viumbe wa Mwenyezi Mungu wameumbwa katika sifa tofauti tofauti. Kuna wale ambao walikuwa juu ya ardhi, kuna wale ambao walikuwa juu ya ndani ya bahari, kuna wale ambao walikuwa juu ya anga, na kuna wale ambao walikuwa mbinguni. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kwamba viumbe hawako katika daraja moja. Na Mwenyezi Mungu alipoumba viumbe akajalia kwamba kuna wengine watakuwa na daraja juu ya wenzao. Na katika viumbe ambao Mwenyezi Mungu aliwakirimu ni wanadamu, walaqad karramna bani Adam. Na kuna viumbe ambao wamepewa daraja juu ya wanadamu, nao ni malaika ambao walikuwa mbinguni. Bal ibadun mukramun, Allah sema ni waja ambao waliokirimiwa. Lakini mwanadamu akifanya bidii pindi anapokuwa na takwa, anakuwa ni mwenye kupata daraja juu zaidi ya malaika, pindi anapokuwa ni mtu mwenye kuwa na takwa. Tuombe Allah tujalie tu hivyo. Ama malaika hawa Mwenyezi Mungu amewasifu, bal ibadun mukramun, ni waja wa Allah ambao waliokirimiwa. La yasbiqunahu bilqawli, wala hawamtangulii Mwenyezi Mungu abadan. Wao daiman na abada, vile wanavyoamrishwa na Mwenyezi Mungu wako katika mstari wa mbele. Yani pindi Mwenyezi Mungu akisema fanyeni hivi, wao ndo wa kwanza kufanya, wala hawakui ni wenye kuwa na taraddud, wala hawawi ni wenye kurudi nyuma. Kando na kwamba wao ni wa kwanza kuitikia amri ya Mwenyezi Mungu, bali wana sifa nyingine, nao ni kwamba hawamkosei Mwenyezi Mungu kwa njia yote ile, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawawi ni wenye kuvunja amri yake, bali wao ni wenye kufanya vile wanavyoamrishwa. Viumbe hao ni viumbe tukufu, na sisi kama waumini tumehusiwa na Mwenyezi Mungu na tumehusiwa na mtume wake tuwe ni wenye kutafuta njia kuombewa na waja wa Mwenyezi Mungu. Na hakuna waja bora ambao wanaokuombea kama malaika wa Mwenyezi Mungu. Na inshallah katika kalima yetu ya salati al-fajr tutaangazia sehemu 10 ambazo malaika humwombea mja wa Mwenyezi Mungu. Kuna hali 10 Mwenyezi Mungu amejalia kwamba malaika watakuombea, na hiyo ndio maudhui yetu. Malaika hawa tuamini kwamba ni viumbe tukufu na dua zao zinakubalika. Hasa sisi kama waumini tuamini ya kwamba waja hawa si wenye kufanya madhambi, bali wako katika mstari wa mbele. Ukihisi ya kwamba fulani ni mja mwema wa Mwenyezi Mungu, abd, mwanadamu, bali dhana yako kwamba huu huenda akawa ni wali wa Mwenyezi Mungu vile unavyomwona dhahiri yake, kwa sababu hatujui siri za mtu. Ikiwa washuku kwamba huu ni mtu wa khairi, utamwambia niombee. Na hivi ndio ilivyo mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba pindi walipomwona as-sahabi ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoangazia masahabi juu ya Uwais al-Qarni. Na Uwais al-Qarni hakuwa sahabi, hakukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali min at-tabi'in. Yeye bali si katika tabi'in, ni katika mukhadram. Kwa lugha mustalah al-hadith tawaita mukhadram. Mukhadram ni mtu ambaye aliishi zama moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwamini lakini hakuwahi kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa hawaitwi
hawakuwahi kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa hatuwaiti masahaba. Sahabi ni yule ambaye aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamini akafa katika hiyo njia, huyu ndo sahabi. Ama yule ambaye aliishi zama moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini hakukutana naye akamwamini Mtume Muhammad kisha akafa katika hiyo njia, hawa hawaitwi tabi'in, wako katika level ya katikati, hujulikana kama mukhadram. Na miongoni wa mukhadram ambaye anajulikana zaidi katika umma wa Muhammad ni An-Najashi, kwa sababu yeye alimwamini Mtume, aliishi zama moja naye. Na Uwais al-Qarni rahmatullahi alayhi alikuwa ni katika mukhadram, aliishi zama moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamini, lakini hakubahatika kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwangazia huyu mwanamume kwamba ni mja wa Mwenyezi Mungu, ni mcha Mungu ambaye aliyewahi kupata dua za mamake, na huyu alikuwa mwema kwa mamake kiasi cha kuwa Mwenyezi Mungu akajalia huyu mja wa Mwenyezi Mungu Uwais al-Qarni hata kuwa ni mwenye kuomba dua ila Mwenyezi Mungu atakubali. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, sikizeni, katika mji huu wa Madina atakuja mja mwema Uwais al-Qarni kutoka Adan, na huyu Uwais al-Qarni alikuwa na mbalange, alikuwa na sehemu, alikuwa na shida katika ngozi yake, na kana bara bi ummi, alikuwa mwema kwa mamake. Huyu alimuomba Mwenyezi Mungu, Allah akamuondoshea yale aliyokuwa nayo, ikabakia sehemu ndogo. Huyu ni mja ambaye akija Madina, mwambieni awaombee dua. Sasa hakuweza kuwahi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Rasul kufa, ikawa sasa mahujaji wengine wakienda Makka huja ziara Madina. Wanapokuja ziara Madina, hasa Umar radhiallahu anhu alikuwa akiuliza, afikum Uwais al-Qarni, afikum Uwais al-Qarni, baina yenu yuko Uwais al-Qarni, kati yenu yuko Uwais al-Qarni. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipowapatia masahaba sifa zake, Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikuwa katika mstari wa kwanza kumtafuta huyu mwanamume. Pindi alipokutana naye akamuuliza, anta Uwais al-Qarni, wewe ulikuwa na sifa kadha, umetoka sehemu kadha? Naam. Akaambia, wewe ulikuwa na mamangu, ulikuwa mwema? Akaambia naam. Sasa zile sifa zote zilipokamilika, akajua huyu ndio yule mtume aliyekuwa akimwangazia salawatu rabbi wa salamu alayhi. Akasema ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuangazia kabla hajafa, na akatupatia habari zako, na akatuambia mkimuona Uwais al-Qarni mwambie awatilie dua, awaombee dua zake za kubalika. Umar al-Faruq radhiyallahu anhu akamwambia, ya Uwais, niombee dua, niombee dua. Uwais al-Qarni akamwombea dua, kisha Umar radhiyallahu anhu akataka kumkirimu, akataka mfanye miongoni mwa viongozi katika dola ya Kiislamu. Lakini ilipofika asubuhi, Uwais al-Qarni alitoka Madina ili asijulikane, kwa sababu kila mmoja akasikia Uwais amekuja, amwambia, hakutaka kujulikana, akakimbia, haijulikani alienda wapi baada hapo Uwais al-Qarni. Sasa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atufundisha tuwe ni wenye kutafuta dua za waja wa Allah, hasa kana kiwa ni waja wema. Fa kaifa anayekuombea si mwanadamu, ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Bila shaka dua hii itakubalika, na kuna sehemu 10 ambazo malaika watakuombea, na hizi sehemu 10 ni kwa sababu kuna amali 10 ukiziatenda malaika wa Mwenyezi Mungu watakuombea. Amali ya kwanza ni pindi unapofanya dhambi ukaamua kumrudia Mwenyezi Mungu. Wajua, anayemtubia Mwenyezi Mungu hupendwa na Allah. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Na kwa sababu yupendwa na Mwenyezi Mungu, waliokuwa katika mstari wa mbele wa kumpenda mtu aliyefanya dhambi anayemtubia Mwenyezi Mungu ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Wanadamu sisi ni watu tuliokuwa na ufidhuli. Fulani akiwa alikuwa akifanya dhambi, akifanya makosa, akifanya machafu, siku akimrudia Mwenyezi Mungu, tutatafuta sababu ya kutia dosari. Siku hizi ankosa pesa ndio maana anaingia msikitini. Siku hizi ankuwa mgonjwa ndio maana ameingia msikitini. Lakini Allah haangalii haya.
Allah atakupenda siku ukiamua kumrudia, na malaika watakuwa katika mstari wa mbele pindi utakapomrudia Mwenyezi Mungu. Na kwa bahati nzuri, sijui Imamu alijua nitaangazia hii mada, alisoma aya ambayo inaangazia malaika kumwombea mja Mwenyezi Mungu anapofanya dhambi kisha akamtubia. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratu Ghafir, alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilaka waqihim adhabal jahim. Hasa malaika wa Mwenyezi Mungu, sehemu ya kwanza ambayo Qur'ani imekutuangazia, bali ndio sehemu ya pekee iliyotajwa mahali ambapo malaika atakuombea ni pindi ukimtubia Allah subhanahu wa ta'ala, ukaamua kushikamana na njia ya Mwenyezi Mungu. Hasa hapa pana faida. Tauba maana yake ni nini? Katika lugha ya Kiarabu, al-asl at-tauba bi maana rujuu, kumrudia Mwenyezi Mungu. Bi maana ulikuwa katika dhalal ukarudi katika hidayah, ulikuwa katika kufru ukarudi katika iman, ulikuwa katika shirk ukarudi katika tauhid, ulikuwa katika bid'a ukarudi katika sunna, ulikuwa katika fisq ukarudi katika taa. Yani arrujuu, wamrudia Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo maana toba, wamrudia Mwenyezi Mungu. Sasa hii toba, siku mja akiwa amefanya makosa akaamua kuachana na yale makosa aliyotenda, akaamua kumrudia Mwenyezi Mungu, hawa ni watu ambao malaika wanawaombea mahsusan. Tena si malaika wote, ni malaika ambao walikuwa karibu zaidi na Allah, ni malaika ambao wanaobeba arshi ya Allah, alladhina yahmiluna al-arsh, wale malaika ambao wanaobeba arshi ya Mwenyezi Mungu, alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu, na wale ambao wanaozunguka. Alladhina yahmiluna al-arsh, malaika ni ambao wanaobeba arshi ya Mwenyezi Mungu ni wanane. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamania, na ulama wanasema miongoni wa wale malaika wanane tuwajua kama hamalatul arshi kwa jumla, lakini hatujui jina zao moja kwa moja. Ama yule ambaye aliyetajwa kwa jina lake ni mmoja katika hamalatul arsh ni Israfil, yule ambaye atakayepuliza tarumbeta siku ya Kiyama. Huu ni mmoja katika hamalatul arsh ala aqwali baadhi ulama. Hasa hao ambao walikuwa karibu na Mwenyezi Mungu, wanaobeba arshi ya Allah, kiti cha enzi, kiti cha ufalme, wa man hawlahu, na wale malaika ambao wanaozunguka arshi ya Mwenyezi Mungu. Watara almalaikata hafina min hawli alarsh, kuna malaika ambao wanaozunguka arshi ya Mwenyezi Mungu na wale ambao wanaobeba arshi ya Mwenyezi Mungu. Bimaana hakuna malaika ambao walikuwa karibu na Allah. Hatusemi malaika ambao walikuwa katika mbingu ya saba, hatuangazii malaika ambao wanaotembea juu ya ardhi hii, hatuangazii malaika ambao wako katika mbingu ya nne, bali ni malaika ambao hakuna aliyekuwa juu yao isipokuwa Mwenyezi Mungu. Sasa hawa ambao wanaobeba arshi ya Mwenyezi Mungu na wale ambao wanaozunguka arshi ya Mwenyezi Mungu, alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi, wanamsabih Mwenyezi Mungu na kumtakasa na wanamwamini Mwenyezi Mungu. Wa yastaghfiruna lilladhina amanu, na wanaombea msamaha wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu. Hao ambao wanaombea msamaha katika wale waliomwamini Mwenyezi Mungu ni kina nani? Ni wale waumini waliofanya madhambi. Wa yastaghfiruna lilladhina amanu, wanakuwa ni wenye kuombea msamaha waumini, wakisema Mwenyezi Mungu anukuu dua yao, rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ewe Mola wetu mlezi wetu, yule ambaye rahma zake ni pana na elimu yake ni pana, faghfir lilladhina tabu, wasamehe wale ambao waliokutubia, wattaba'u sabilaka, wakafata njia yako, waqihim adhabal jahim, na waepushe na adhabu yao, rabbana waadkhilhum, waingize katika pepo yako. Hasa hizi dua wanakuwa malaika ni mwenye kumwombea yule ambaye alimtubia Mwenyezi Mungu. Ndipo ulama wakasema sehemu pekee Mwenyezi Mungu amenukuu dua ya malaika kwa waumini katika Qur'ani
ni waumini ambao waliofanya dhambi wakamtubia Mwenyezi Mungu. Tuko tayari kumtubia Allah inshallah jamaat alkhair? Ama sisi sio watu kufanya dhambi? Kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina tawwabun, sote ni watu wa madhambi bila shaka. Sehemu ya pili, kando na tauba ya Mwenyezi Mungu, kumtubia Mwenyezi Mungu, ulama wametaja ni mtu kuswali safu ya kwanza. Sasa wewe ikiwa uliswali swala za usiku, ukamwomba Allah, ukamtubia Allah, umo katika dua ya malaika. Lakini kabla sijaangazia safu ya kwanza, kuna jambo ukilifanya ukilala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukusamehea madhambi yako. Nayo ni pindi unapolala, ikiwa una tahara au unalala katika una udhu wako, ni katika mambo ambayo inakuwa sababu ya malaika Mwenyezi Mungu kukuombea. Kwa ushahidi wa hadithi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alladhi rawahu Ibn Hibban fi sahihi wa sahahahu Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, man bata tahiran bata fi shi'arihi malak falam yastayqidh illa qala al-malak Allahumma ighfir li'abdika fa innahu bata tahiran. Anailala ili hali kwa katika hali ya tahara, bimaana na udhu wake, umelala una udhu. Asema sallallahu alayhi wasallam, man, yeyote ambaye bata tahiran, atakuwa ni mwenye kulala usiku, atakuwa niko katika hali ya tahara. Bata fi shi'arihi malak, katika kichwa chake kwenye ile kuna malaika yuko juu yake. Huu malaika kazi yake ni kufanya nini? Akuombea dua akisema, Allahumma ighfir li'abdika fulan, Allahumma ighfir li'abdika fa innahu bata tahira. Ewe Mola, huyu mja wako msamehe madhambi yake, msamehe madhambi yake, kwani yeye amelala ili hali kwa katika hali ya tahara, ametaka kujisafisha mwili wake. Pia na kuomba ya Allah mtahirishe ndani yake, msafishe na madhambi yake, msamehe madhambi yake. Sasa ulama wakasema nukta ya pili au sehemu ya pili ambayo nawatajia, mahali au amali ambayo ukifanya itakuwa sababu ya malaika kukuombea, ni pindi unapolala katika hali ya tahara, at-tauba wal mabit ala tahara. Amali ya tatu ambayo itakuwa sababu ya malaika Mwenyezi Mungu kukuombea, umetoka nyumbani umekuja kuswali msikitini, ukawahi safu ya kwanza. Wale ambao wanaoswali katika safu ya kwanza, basi hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa ni katika wale ambao wanakuwa ni wenye kuombewa na malaika wa Mwenyezi Mungu. Kwa ushahidi wa hadithi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadith alladhi akhrajahu Abu Daud wa Nasa'i fi sunanihima wa sahahahu Al-Albani, qala sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala as-sufuf al-awwal au yusalluna ala as-sufuf al-awwal. Asema sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu na malaika wake, kama vile wanavyomsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu na malaika wake yusalluna ala as-sufuf al-awwal, Mwenyezi Mungu huwasalia wanaoswali katika safu ya kwanza, na malaika huwaombea wale ambao wanaoswali katika safu ya kwanza. Kwa hivyo kule kuja mapema ukawahi safu ya kwanza ni sababu ya tatu ambao nawatajia malaika wa Mwenyezi Mungu wanamwombea mja wake, na tumesema dua ya malaika yakubalika biidhnillah. Sehemu ya nne, ikiwa ameamua huyu mtu kukaa ndani ya msikiti, lakini akawa ni mwenye kuhifadhi udhu wake. Sasa usiku alihifadhi udhu wake akiingia katika kitanda anapokwenda kulala, na mchana akiamekaa msikitini kama vile nyinyi mlivyoswali, kisha mkakaa msikitini ama sehemu mnaposwali, kama ni mwanamke musalla, sehemu anaposwali ukakaa ili hali una udhu wako, ni sababu ya nne ya malaika wa Mwenyezi Mungu kukuombea. Tena malaika hawa wanakuombea mambo mawili mema au mambo mawili mazito yatakayokufaa akhira yako. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari wa Sahih Muslim,
Qala sallallahu alayhi wasallam, almalaikatu tusalli ala ahadikum ma dama fi musallahi alladhi salla fihi ma lam yahduth au ma lam yuhdith, taqulu almalaika allahumma ighfir lahu allahumma arhamhu. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, sehemu ya 4 malaika wanaposwali. Umeswali ukaamua kukaa sehemu pale uliposwali, na ukawa uko katika hali ya tahara, hujatengua udhu wala hujavunja udhu, uko katika hali ya tahara, basi malaika wa Mwenyezi Mungu wanaoombea. Asema sallallahu alayhi wasallam, malaika wa Mwenyezi Mungu humwombea mmoja wenu, tusalli ala ahadikum madama fi musallah, maadamu yuko katika sehemu yake aliposwalia. Lahidh lafdha aliyotumia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakusema madama fi masjidi, maadamu yuko ndani ya msikiti wake. Kwa nini? Kwa sababu kuna kina mama ambao hawezi kuja kuswali salatu al-fajr msikitini, sivyo? Hasa musalla yuko katika sehemu aliposwali, alladhi salla fi, sehemu aliposwali, ma lam yuhdith au ma lam yuhdith, maadamu hajakuwa ni mwenye kuvunja udhu. Hasa mtu ameswali, ameamua kukaa sehemu aliposwali, akaamua kukaa pale ili hali bado ana udhu wake, amehifadhi udhu wake. Hapo malaika wa Mwenyezi Mungu wanakuombea dua mbili muhimu ambayo itakayokufaa zaidi akhira kabla duniani. Malaika wanakuombea Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu, ya Rabbi huyu mja wako msamehe, ya Rabbi huyu mja wako mhurumie. Allah akikusamehe kesho akhira yamaanisha nini? Na Allah akikujalia upate rahma zake kesho akhira yamaanisha nini? Ama hapa duniani ama kesho akhira, afwan, Mwenyezi Mungu akikusamehe, bimaana Allah hatakuwa ni mwenye kukupatia adhabu ndani ya kaburi. Akikusamehe bimaana hautateseka siku ya kiyama. Akikusamehe bimaana hatakufedhehesha siku ya kiyama. Akikusamehe bimaana hatakupa kitabu chako kwa mkono wa kushoto, atakupa kwa mkono wa kulia. Akikusamehe bimaana hauingii motoni. Almaghfira, ukipata maghfira Mwenyezi Mungu na msamaha wa Mwenyezi Mungu, basi wewe umeepukana na kila aina ya adhabu kesho akhira. Allahumma ighfir lana ya Rabb, Allahumma arhamhu, ewe Mola mhurumie. Rahma ikipatikana bimaana utaingia janna. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amebainisha kwamba dukhulul janna, dukhulul awwaliyan, kuingia janna lazima uingie kwa rahma ya Mwenyezi Mungu. Ndipo Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kubainisha hili jambo, akasema la yadkhul ahadakumul jannata bi'amalihi, qala wala anta ya Rasul Allah, qala wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmatihi. Asema sallallahu alayhi wasallam, hakuna mmoja wenu atakayeingia pepo ya Mwenyezi Mungu kwa rahma zake, afwan, atakaingia kwa amali yake. Qalu wala anta ya Rasul, hata wewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Akamwambia wala ana, eti swala zangu na jihad yangu na da'wa yangu eti nastahiki kuingia janna? La, kuingia janna ni kwa rahma ya Mwenyezi Mungu. Hata mimi pia kuingia dukhulan awwaliyan, kuingia janna ni kwa rahma ya Mwenyezi Mungu. Kisha daraja ni kulingana. Leo baada salati al-fajr hivi tumetoka tukasikia fulani mgonjwa ama kuna Muislamu mgonjwa, tukaamua kuwatembelea lillahi wa fillah. Akiwa ni family, thawabu mara mbili, kwa sababu ni haki ya Uislamu na silati rahim, kuunga kizazi. Ikiwa ni jirani, haki mbili, ni Muislamu mwenzako na pia ni haqul jar, ni jirani. Ikiwa ni familia yako na ni jirani na ni mgonjwa, thawabu mara ngapi? Mara 3. Lakini ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atuambia si ati kwamba ni familia yako wala si ati kwamba ni jirani, ni Muislamu ambaye ni mgonjwa ukamtembelea. Qala sallallahu alaihi wasallam, huyu ni mwenye kufanya amali hiyo asubuhi, illa malaika 70,000 hukuombea, 70,000 angels. Ya subhanallah, leo wasikia fulani yenda haji, fulani yenda umra, fulani yenda Madina. Ukifika ukiwa Raudha bwana, ukiswali pale msikiti wa Mtume, ukiwa ziara pale Raudha usisahau, ukisimama mbele ya Kaaba usinisahau, waenda haji siku ya Arafa usinisahau. Na ni mtu mmoja mwanadamu, fa kaifa malaika tena 70,000, malaika 70,000. Ya Allah, kisha malaika hawa wanakuombea kuanzia asubuhi mpaka jioni, yani siku hiyo nzima
hawana kazi nyingine, kazi kukuombea wewe tena mpaka jioni. Na huyu ni mwenye kumtembelea mtu mgonjwa jioni, wa in aadahu ashiyatan salla alayhi 70,000 malakin hatta yusbih. Ukiwa ni mwenye kumtembelea mgonjwa jioni, basi wanakuombea mpaka asubuhi. Hasa hapa ni wape siri ya kupata thawabu zaidi. Ikiwa umenuia kumtembelea mgonjwa ili upate dua ya malaika zaidi, usimtembelee baada dhuhur, mtembelee kuanzia asubuhi, kwa sababu atakuwa ni malaika hawa 70,000 wanakuombea kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ikiwa mtembelea mgonjwa, usimtembelee usiku sana, mtembelee jioni kisha ingia alasiri. Hawa malaika wanakuombea mpaka alfajiri. Kwa hivyo angalia pia muda ambao watakaokuombea na angalia pia idadi. Kwa hivyo ulama wakasema miongoni mwa sababu ya malaika kuombea ni kuwatembelea Waislamu ambao walikuwa wagonjwa. Katika sababu ya saba sio? Sababu ya saba malaika kukuombea niwe ni mwenye kufundisha watu khair. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atueleza kama ilivyokuja katika Jami' Tirmidhi wa sahaha al-Albani, mwalimu anayefundisha watu. Qala sallallahu alaihi wasallam, inna Allah wa malaikatahu wa ahli as-samawati wal ardi hatta an-namlatu fi hijri au fi juhriha wa hatta al-hut la yusalluna ala muallimi an-nas al-khair. Kwa hakika malaika, Mwenyezi Mungu na malaika wake na waliokuwa juu ya mbingu na waliokuwa juu ya ardhi, hata yule mdudu au chungu aliyekuwa katika shimo yake, hata samaki aliyekuwa katika bahari, huwaombea na kuwasalia wale ambao wanaofundisha watu khairi, wanaofundisha watu khairi. Hasa ili niwape njia kuweza kuingia katika jambo hili, muweze kuingia katika kundi hili, wale ambao wanaofundisha watu khairi. Usione hadithi hii hasatan ni kwa mwalimu au ni makhsusi kwa alim msomi au makhsusi kwa khatib. Hata wewe nyumbani unapofundisha khairi waingia. Hata wewe ikiwa katika wewe ni barobaro, uko na page yako au katika WhatsApp una group, wao ni mwenye kueneza elimu, kueneza watu khairi, nashrul ilm wa nashrul hidayah, waingia katika kundi hili. Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo alhamdulillah, hivi sasa na hii social media tuliyokuwa nayo na mitandao tuliyokuwa nayo, haiwi sharti wewe uwe msomi kueleza elimu. Sharti ni kwamba huyo anayefundisha umwamini na yufundisha haki na yutumia nususu asli katika Qur'ani na Sunna na mwongozo uliokuwa sawa, ukachukua ile elimu aliyokuwa nayo kama ni video kama nini, ukaeneza hiyo khair. Wewe pia waingia katika kundi hiyo, kwa sababu unapokuwa ni katika wale ambao wanaofundisha watu khairi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amejalia kwamba Mwenyezi Mungu na malaika wake na waliokuwa mbinguni na waliokuwa ardhi, hata kama ni mdudu aliyekuwa katika shimo, hata kama ni samaki aliyekuwa baharini, wanakuwa ni mwenye kumwombea huyu ambaye anayekuwa ni mwenye kufundisha. Qala ala muallimi an-nas al-khair, anayefundisha watu hata kama yule unayemfundisha si Muislamu, wamlingania katika khairi. Ni mfanyikazi wako, ni khadim shaghali kwa nyumbani, ukamfundisha khairi. Ingia katika Uislamu. Wajua sisi Waislamu tumwabudu Allah peke yake. Waingia katika muallimi an-nas al-khair. Katika watu ambao utakaopata dua ya malaika ni kumtembelea ndugu yako fillahi walillah, kule kumfanyia ziara ndugu yako. Hauna maslaha nyingine, haujaenda kwa ajili ya tijara, haujaenda kwa ajili ya maslaha, wamtembelea ndugu yako kwa ajili ya Allah. Huyu basi atakuwa ni mwenye kupata dua ya malaika. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atueleza ya kwamba kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad, malaika walimwombea mwanamme ambaye aliyetoka nyumbani kwake. Anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra, kuna mtu aliyetoka pale anapoishi akaenda mji mwingine.
Hasa huyu anapomtembelea akakutana na mtu barabarani. Alipokutana na mtu pale njiani, akamuuliza, wewe enda wapi? Akamwambia, mimi naenda sehemu fulani kwa mtu fulani. Kwa nini? Una biashara naye? La. Una khairi naye? La. Sababu Allah ni ndugu, nampenda kwa ajili ya Allah, nimesema nimtembelee, nimjule hali. Ni hiyo, si mgonjwa, nimemtembelea tu kwa ajili ya Allah. Nimemiss, nasema ndugu yangu nikamtembelee, nimjule hali. Yule akazungumza akasema, faqala lahu malak inni rasulullah ilaik, Allah amenituma kwako na mimi ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Ar-Rasul atueleza, amenituma kwako nikwambie kwamba bi anna Allah qad ahabbaka kama ahbabtahu fi, Allah amekupenda kama vile yule umempenda kwa ajili ya Allah. Sasa wewe jiulize, unao watu katika maisha yako wawapenda kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya maslaha? Na hao ambao unaowapenda kwa ajili ya Allah, ushawahi kuwatembelea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Si kwa ajili ya ai maslaha. Hujaenda, hauna ombi lolote, hauna haja yoyote, hauna shida yoyote, umeamua kumtembelea, wala si mgonjwa wala si wewe, ukaamua kumtembelea tu, basi mtu kama huyu atapendwa na Mwenyezi Mungu. Kisha malaika yule akamwombea akasema, tibta wa taba mamshak wa tabawwa'ta min aljannati manzila. Hasa dua ya malaika ikapatikana. Ulama wakasema, unapomtembelea ndugu yako, si mgonjwa, lakini ndugu umempenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukamfanyia ziara, si kwa lengo lingine, kwa ajili ya Allah, basi ni sababu ya wewe kupata dua ya malaika. Sababu ya ngapi? 8 au 7? Tauba, sio kulala na udhu, uswali safu ya kwanza, uswali kukaa sehemu ulipo swali, kula suhur, kutembelea mgonjwa na kumfanyia ziara. Naam, ama mimi ndo ninakosea? Naam, kufundisha watu khair, muallim alkhair, kisha kutembelea kwa ajili ya Allah. Ni 8. Ahsante. Ya 9 kisha ya 10. Katika sababu ya wewe kupata dua ya malaika, sehemu ya 9, na ni zaidi ya 10, lakini nimechagua hizi 10. Sehemu ya 9 ulama wametaja ni pindi unapomwombea ndugu yako, kama ilivyokuja katika Sahih Muslim, asema sallallahu alayhi wasallam, da'watu al-mar'i al-muslimi li akhihi bi dhahri al-ghaibi mustajaba 'inda ra'sihi malakun muwakkal kullama da'a li akhihi bi khairin qala al-malaku amin wa laka bimithli. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, dua ya mtu Muislamu kumwombea ndugu yake. Kwa hivyo dua, jambo la kwanza. La pili, ndugu yako Muislamu. La tatu, bidhahari alghaib, na huyo ndugu hata hajui kama umwombea. Ya akhi, mimi maisha yangu sijawahi kuona mapenzi mfano huu. Yani mtu wampenda kiasi cha kuwa waenda kuzungumza na Allah juu yake. Mshawahi kuona mapenzi namna hii? Yani mtu yakutaja mbele ya Allah, asema ya Rabbi, huu ndugu yangu, ya Rabbi mfanyie kadha kadha kadha, na huyu ndugu hata hana habari. Ya ikhwan, mshawahi kuona mapenzi mfano? Yani mtu ambaye yakutaja kwa jina na yakujali na yataka ufanikiwe duniani na akhera, na huyu anayekuombea hata hana habari na wewe, na wala hata hutaki ajue kwamba wamwombea. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, unapomwombea ndugu yako Muislamu, ndugu yako tena ni Muislamu, bidhahri alghaib, ili hali huyu hajui, hana habari, qala inda ra'si malakun muwakkal, kule juu ya kichwa chako kuna malaika anayesimama, kullama da'a li akhihi bi khairin qala almalak amin wa laka bimithli. Hapo malaika wanakuombea, wanakwambia walaka bimithli, walaka bimithli. Na hapa nataka niwape faida.
Katika dawa nzuri ya hasad ni kumwombea ndugu yako anapokuwa na neema. Na hasid ni mtu mjinga. Hasid maana yake ni nini? Tamanni, alhasad huwa tamanni zawali ni'am. Ni mtu kutamani neema aliyopewa fulani afanye nini? Aondolewe. Kwa nini? Umeona fulani ana neema hujafurahia, ukatamani aondoshewe. Lakini alhasid ni mtu mjinga, hajui kwamba hapo ana fursa dua yake kukubaliwa. Na ushahidi katika Qur'ani na ushahidi katika Sunna. Pili, unaposikia hasad, muombee yule unayemfanyia hasad, ni sababu ya dua yako kukubaliwa. Kile utakachomwombea Allah atakupa. Ulama wametaja katika sehemu ambazo dua hukubaliwa ni pindi unapohisi uhasidi ama una fulani ana neema hujafurahia, ukaifinya nafsi yako ukamuombea, nafsi ya kuambia usifurahie neema aliyopewa, bali nafsi ya kuombea si fulani afadhali neema hiyo angekosa, hufurahi watamani aondoshewe hiyo neema. Pale unapohisi hivyo, ukaikanyagia nafsi yako ukaifinya, bali ukasema bali nitamuombea, chochote utakachoomba hapo dua yako yakubalika. Kwa ushahidi wa Qur'an na kwa ushahidi wa Sunna hadithi hii. Ama Qur'ani, Nabii Zakaria alayhi salam alipomwona Maryam alayha salam amepewa neema, kullama dakhala alayha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighayri hisab hunalika daa Zakaria rabbah. Maryam, neema hizo ndio wapi? Sijui, hakuna mtu ana neema hizi. Qalat huwa min indillah, hii imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighayri hisab. Nabii Zakaria hakuuliza huyu mwanamke, mimi ndo mtume wa Mwenyezi Mungu, neema hizi mimi sijapewa, kwa nini apewe yeye? Auza mtu wapi? Ambaye Mwenyezi Mungu ndo aniletea. Hapo Nabii Zakaria akasema, ya Rabbi, huu umempatia na mimi nipatie, huu umemneemesha na mimi nineemeshe. Anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighayri hisab hunalika daa Zakaria rabbi habli. Hapo Zakaria akamwomba Mola, Mola, nami nitunuku, nami nijalie katika haja niliyokuwa nazo, mimi natamani mtoto muda mrefu, nijalie. Allah akakubali dua hiyo. Hasa ulama wakasema katika sehemu mwanadamu dua zake hukubaliwa ni pindi anapomwona mwenzake ameneemeshwa, akawa ni mwenye kumwombea yule mtu, hakusikiza nafsi yake wala hakufuata uhasidi aliohisi na tashwishi na waswasi al-khannas kutoka shaitani, la, akamwombea yule na akajiombea yeye mwenyewe. Ushahidi katika Qur'an. Ama ushahidi katika hadithi ndo hii, ukamwombea ndugu yako fi dhahril ghaib, malaika wanakuambia amin walaka bimithl, amin walaka bimithl. Fulani ana khairi ya Rabbi, neemeshe, mbarikia. Na yule hata hajui, hapo malaika nao kwa ushahidi wa hadithi hii wanafanya nini? Wanakuombea. Hasa nawauliza, huyu hasidi ni mjinga ama mwerevu? Mbona mtaka kujibu jamaa? Alhasid ni mjinga ni mwerevu? Ni mjinga. Hakuna hasidi ambaye alikuwa na akili. Hasid ni mjinga kwa sababu ana fursa ya kupewa kile alichotaka pindi anapoona mwenzake anaponeemeshwa. Lakini shart amwombee na ajiombee. Amwombee, ya Rabbi mbarikie, na mimi ya Rabbi ulivyomneemesha na mimi. Lakini yule unayemwombea asijue kama umwombea. Nafikiri imefahamika, sio? Kwa hivyo hii ni sehemu ambapo ulama wametaja dua inapokubalika, wamwombea ndugu yako bila yeye hata kuhisi, bila yeye kujua. Katika jokes ambayo nimesikia, mzahauni nilisikia nilipokuwa Nairobi, asema kuna ndugu mmoja alikuwa akimwombea ndugu yake, ya Rabbi fulani neemesha. Sasa mke wake yuko pale yasikiza,
ambia Rabbi fulani hajapata khairi, mjalie apate mke, mjalie apate. Yule mke akampiga kofi mume wake, ambia kwa nini utaki? Ambia malaika watakwambia laka mithlu, utapata mke mwingine. Akamwambia hivyo. Alhasil, kumwombea ndugu yako fi dhahri alghaib, kumwombea ndugu yako fi dhahri alghaib. Nitataja ya 10 ya mwisho, lakini ni zaidi ya 10. Hii ni bahth ambayo atakaifanywe zaidi, labda akipatikana ndugu aweze kufanya bahthi hivi ya kusanye sehemu malaika wanapokusalia. Ni zaidi ya 10, lakini nimetaja 10. Kabla sijatajia 10, nataka munikumbushe 9 nilizotaja. Naam, at-tauba, usichukue zote, tuache wengine. Tahara, safu al-awwal, kukaa sehemu uliposwali msalla, kula suhur. Naam, kumuallim an-nas al-khair. Wajua ustadhi ameshika hiyo, asema mwalimu mwenye kufundisha khairi. Naam, shataja kutaja tahara. Muallim an-nas al-khair, kuzuri, kufanya ziara. Wewe daktari kufanya ziara wagonjwa. Na hapa ni faida, ikiwa hii ni thawabu wapata na dua malaika kumzuru mgonjwa, fakifu ile mwenye kumhudumia. Hanian, pongezi na hongera kwa mtu yote ambaye ana mgonjwa nyumbani, mzazi, mtu mzima, wamhudumia. Wallahi kuna khairi nyingi wapata. Basi tu wewe kumbuka hadithi hii. Leo wewe una mgonjwa, mimi nikaja nyumbani nikamfanyia ziara, dua malaika 1070 waniombea mpaka jioni. Fakaifa wewe unayemhudumia, unayemlisha, unayemuosha, unayemsafisha, kamlaka min al-ujur. Wallahi adhim, sio? Kwa hivyo ukiwa na mtu mgonjwa usione uzito, ni ghanima nyumbani. Mwenyezi Mungu atufahamishe. Tayib, fanya ziara mgonjwa, kwa nafikiri wewe ni daktari. Tayib. Naam, kumtembelea ndugu yako lillahi wa fillah. Kisha ya 9, naam, aiwa, kumwombea mwenzako. Nyinyi mkumbuka neema uhasidi, lakini ninachokusudia ni kumwombea mwenzako. Ukimwombea mwenzako sharti ni Muislamu na hajui, sio? Dua li akhika dhahri alghaib. Ya 10 ni kutoa sadaqa. Kwa ushahidi wa hadithi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuja katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, ma min yawmin yusbihu al-ibada fihi illa malakan yanzilani fayaqulu ahaduhuma Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar Allahumma a'ti mumsikan talafa. Hakuna mja Mwenyezi Mungu asubuhi atakayepabaukiwa atakuwa ni mwenye kutoa sadaqa illa malaika atamwombea. Hasa wewe leo ukitoa sadaqa, malaika wanakuombea khair, wanakuambia Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Mola yule aliyetoa mpatie badala. Ndipo ulama wakasema hautawahi kutoa sadaqa ila Mwenyezi Mungu ataleta badala yake. Na ushahidi ni kwamba malaika wanakuombea. Ndipo ulama wakasema katika amal au katika sehemu ambapo malaika wa Mwenyezi Mungu wanakuombea ni pindi unapotoa sadaqa. Hizi ni sehemu 10 ambapo ulama wametaja, ni zaidi ya 10, na hii ndio ilikuwa sababu. Nafikiri muda umeniruhusu kuweza kutaja hizi 10, na natumai tutakuwa ni wenye kufanya. Kwa hivyo acha nikupe formula upate hizi 10 zote. Leo ukilala usiku, lala na tahara, sawa? Kisha uamke kabla alfajiri, uwe ni mwenye kuswali qiyamul layl au witr na umtubie Mwenyezi Mungu, utakuwa ushaingia ya 2. Kisha leo ni Jumapili, usiku ukilala itakuwa ni usiku wa kuingia Jumatatu, sio? Ufunge Jumatatu kule suhur. Ngapi hiyo? Ya 3. Uje msikitini mapema uswali safu ya kwanza. Ngapi hiyo? Kisha ukae sehemu ulioswali. Ngapi hiyo? Kisha ukae sehemu umtaje Allah na uwakumbuke watu ambao hawako na wewe, ukawaombea dua, na wewe pia malaika wanakuambia walaka. Ngapi hiyo?
Kisha ukitoka msikitini baada ya kuombea waumini dua wakati kama hivi, jambo la 7 ukaenda ukatoa sadaka shilingi 100, hata kama ni mpesa, ama ukachukua chakula ukampatia mtu, maziwa, mkate. Asubuhi umeanza na mapema, malaika wanakuombea. Ngapi hiyo? Kisha ukamtembelea mgonjwa, ukasikia mtu mgonjwa, au labda hujui nani mgonjwa, ukasema hapa Malindi kuna Tawfik Hospital, sio? Ukasema acha nikapitie wagonjwa lillahi wa fillah. Ngapi hiyo? Umetembelea. Una ndugu wampenda kwa ajili ya Allah, una ndugu wampenda kwa ajili ya Allah, ukasema huu imamu mimi nampenda kwa ajili ya Allah, wacha nikamtembelee. Vipi, kaifa haluku? Naamua kwa kutembelea kwa ajili hali nakuletea zawadi lillahi wa fillah. Ngapi hiyo? Kisha ya 10, naam, sadaka nishasema. Aiwa, social media, upata video nini, muallim alkhair, ukatumia watu. Hizi 10 waweza kuzipata kabla hata haijafika saa 3 asubuhi, sio? Siweza kupata zote. Naomba tujaribu kesho inshallah. Mimi msafiri, mimi sitafunga kesho, narudi Nairobi, lakini inshallah Alhamisi nitafanya inshallah. Dua msafiri basi nitawaombea, lakini fi dhahri alghaib, bila nyinyi kujua inshallah. Haya inshallah ndio yale ambayo Mwenyezi Mungu alieniwezesha. Ikiwa nimeweza kusibu, basi ni kwa taufiki Allah peke yake, na ikiwa ni makosa ni kutoka nafsi yangu na shaitan, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala tutakabalie, atupatie ilmu nafi' na amalan salih. Wallahi nimefurahi sana. Mimi nafikiri nitakuwa nimechoka ama nitakuwa mmechoka, lakini Allah ameleta baraka zake. Na pia ningependa kuwashukuru wasimamizi wa msikiti Masjid Sheikh Abdul Malik, na muomba Allah walinde wa hifadhi. Na Sheikh Abdul Malik sijawahi kumuona, lakini nimepata habari zake. Mwenyezi Mungu amrahamu, amtilie nuru katika kaburi lake. Kama ameacha family, Mwenyezi Mungu awalinde wa hifadhi familia yake. Nashukuru pia fursa kwa imamu kwa kunikaribisha na kunipa fursa. Kadhalika wale upanga darasa hizi, ndugu yetu Hassan, bila kusahau watu wa media Al-Hajar TV, wametoka amali yako kulingana na amali yako. Sasa sisi tunapofanya amali hizi ya khairi, twaswali, twafunga, tutafuta rahma za Mwenyezi Mungu, na rahma ya Mwenyezi Mungu hujui itakupata katika hali gani. Labda hizi rahma zitakupata chini ya miguu ya mzazi wako umhudumia. Labda hii rahma utapata pindi unaposwali raka 2 za usiku. Labda hii rahma utakuwa ni mwenye kupata umemnyesha mbwa aliyekuwa na kiu, kama yule mwanamke aliyefanya machafu, rahma ya Mwenyezi Mungu ikampata katika hali hiyo. Hujui rahma za Allah zitakupata katika hali gani au katika sehemu gani, hujui. Ndio maana ulama wakasema usidharau amali yote, kwa sababu hujui ni sehemu gani au amali gani itakuwa sababu ya wewe kupata ile rahma, ikawa sababu ya wewe kufinikwa na rahma Mwenyezi Mungu ukaingia janna. Baada ya kuingia janna, sasa daraja ni kulingana na amali zako. Ndio maana hakuna ilikuwa na daraja ya juu kabisa kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa amali zake, salawatu rabbi wa salamu alayhi. Kwa hivyo ni muhimu upate maghfira Mwenyezi Mungu na rahma zake kesho akhira, bali ni muhimu maghfira Mwenyezi Mungu na rahma zake uyapate hapa duniani kabla al-akhira. Kwa nini? Kwa sababu kuna mengi ambayo yatakayotupata kwa sababu ya madhambi yetu. Uzito itakayokukumba katika maisha yako, sababu nyingi ni madhambi, na hakuna kitu mwanadamu atakana imtia hofu kama madhambi yake. Mtu huogopa adui, huogopa hasidi, huogopa hivi, la, hawa ni by the way, lakini asasi ya shida yako yote ni madhambi yako. Mengine yanayokuzunguka au wanaokuzunguka haya ni madogo. Shida kubwa yanatokana na madhambi yetu. Kwa ushahidi wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Allah asema hakuna msiba utakayokupata ila chanzo kubwa, sababu kubwa ya msiba huo kukupata ni wewe mwenyewe kwa mikono yako. Sasa ulama wakasema adui wa kwanza ambao watakana uwe ni mwenye kumwogopa ni madhambi yako.
Hasa Mwenyezi Mungu akikusamehe hapa duniani yamaanisha nini? Musiba uliyokuwa nayo itaondoka. Mwenyezi Mungu akikusamehe yamaanisha uzito uliokupata, madamu Allah ashakusamehe na wewe ndio ulijiletea kwa mikono yako na madhambi yako, madamu ashakusamehe bimaana faraja itapatikana. Hasa wewe kupata maghfira ni muhimu hapa duniani pia, si akhira peke yake. Ama Mwenyezi Mungu akikusamehe, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, kisha Allah akikusamehe nini? Kama kuna ukame, yursilis samaa alaykum midrar. Kama watafuta watoto, kama watafuta riziki, wayumdidkum biamwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Hasa ya ikhwan, siku ukihisi una uzito, siku ukihisi una dhiki, siku ukihisi una taabu, tawadha, swali raka 2 au swali swala faradhi. Pale uliposwali usienuke, kaa hapo hapo, kwa sababu hapo ikiwa umekaa, malaika wa Mwenyezi Mungu wako juu yako, wakwambia ya Rabb, mja wako ameswali hajainuka, amekaa pale pale, bado ana udhu wake. Ya Rabbi, sumsamehe mja wako, ya Rabbi sumhurumie mja wako. Hasa dhiki uliyokuwa nayo inakuwa sababu ya kukuondokea, taabu uliyokuwa nao inakuwa sababu ya kutatuliwa, faraja hupatikana. Faraja hupatikana. Njia kubwa kupata faraja si kwa kumkimbilia mtu. Njia kubwa kupata faraja ni kwa kumwelekea Mwenyezi Mungu na kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Na hii ndio siri ambao waumini ufahamu, jambo ambalo wale wasiokuwa na imani hawafahamu. Na hili jambo ar-Rasul lilifahamu. Ndio maana jambo lolote likitokezea, kana idha hazabahu al-amr faza'a ila as-salah, faza'a ila as-salah. Kwa hivyo hii ni faida, faraja hupatikana. Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Faraja duniani qabla al-akhirah. Sehemu ya ngapi hiyo nimesema? Naam, kwa sababu nimesema sehemu 10 au amali 10 mkifanya. Kama hamkumbuki hizi 4, basi hizi 6 nitarudi nazo Nairobi. Tayib, sehemu ya kwanza tauba, ahsan, kumtubia Mwenyezi Mungu, Allahumma ja'alna min at-tawwabin. Sehemu ya pili kulala kwa tahara, sio? Naam. Afan, hapa pia pana tambii. Ikiwa mathalan mtu amelala kwa tahara kisha akastarehe na mke wake, atafanyaje? Ataenda akienuka, ataosha sehemu ya siri, atatawadha kama alivyokuwa akifanya Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kama hutaki kuoga na ni usiku, utaosha sehemu ya siri, utatawadha, lakini utalala ili hali una udhu. Sehemu ya 3 safu al-awwal. Sehemu ya 4 hamtaki maghfira na rahma. Baada ya kuswali, sawa iwe ni sunna, iwe ni faradhi, iwe ni mwanamume, iwe ni mwanamke, sawa iwe msikitini, lafdhi iliyokuja maadama fi musalla, sawa, ma lam yuhdith, madamu uko pale na una tahara, sehemu uliposwali, kaa hapo hapo. Ni katika njia malaika wa Mwenyezi Mungu atakuombea dua. Tayib, sehemu ya 5, na hii ni watu wafilika na amali hii adhim, nayo ni mtu anapofunga kula suhur au kula daku, kula suhur ama kula daku. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam athibitisha kwamba mmoja wetu anapokuwa ni mwenye kula sahur au anapokuwa ni mwenye kula daku, basi ni sababu ya malaika kumwombea, kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad wa sahahahu Ibn Hibban wa rawahu Ibn Hibban fi sahih wa sahahahu Sheikh Al-Albani rahmatullahi ala al-jami'. Asema sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala al-mutasahhirin, Mwenyezi Mungu na malaika wake huwaswalia wale ambao wanaokula daku, al-mutasahhirin. Kwa hivyo katika talbisi iblis, namna shetani huwa
danganya watu na huwa ni mwenye kuhada watu, ni kwamba mtu anaposema mimi usingizi muhimu bwana, usiniamshe, usiniharibie usingizi wangu, sawa niwe ni Ramadhan, sawa niwe saumu ya sunna kama Arafa au يوم الاثنين والخميس, utaona mtu atakwambia mimi nitafunga lakini usiniharibie usingizi wangu. Ya miskini, haidhuru dakika 10 kabla swala, hata kama tende moja, hata kama tende moja, hata kama ni tende moja. Kwa hivyo mtu anapokula suhur ni ibada adhim, na mtu asiseme nisiharibie usingizi wangu. Haidhuru dakika 10 kabla adhan alfajr, itakusaidia nini? Muhimu upate dua ya malaika. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema Mwenyezi Mungu na malaika wake huwasalia wale ambao wanaokula daku almutasahirin. Kwa hivyo tumeona ya kwamba ibada hii au khairi hii ya kuombewa na malaika imefungamana na kuwa msafi ndani, nayo ni tauba, sio? Na kuwa msafi nje, nayo ni tahara au kubakia katika udhu. Imefungamana na tahara ya ndani na tahara ya nje. Ndio maana tusema inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Kwa nini tawwabin na mutatahhirin? Kwa sababu at-tawwabin ni wale ambao waliojisafisha ndani, al-mutatahhirin ni wale ambao waliojisafisha nje, dhahiran wa batina. Sasa hii tahara ya ndani tauba, sababu ya malaika kuombea. Tahara ya nje dhahiran, na ni mtu kukaa na udhu, ni sababu ya malaika kuombea. Kuswali safu ya kwanza ni sababu ya malaika kuombea. Kubakia sehemu uliposwali ni sababu ya malaika kuombea. Baada ya swala imekuja ibada ya saum, na mtu awe ni mwenye kufanya nini? Awe ni mwenye kula daku. Sehemu ya sita ambapo malaika Mwenyezi Mungu watakuwa ni mwenye kukuombea ni pindi unapokaa vizuri na ndugu zako, na uwakuwa ni mwenye kukaa nao vizuri, ukawa ni mwenye kuwajali wanadamu. Na kuna baadhi ya watu ukisimama nao malaika wanakuwa ni wenye kukuombea. Kwa hivyo vipi waishi na jinsi unavyoishi na wanadamu ni muhimu, kwa sababu inakuwa ni yenye kuathiri wewe, inakuwa ni yenye kukuathiri mpaka wapata dua za malaika. Katika watu ambao watakana uwazingatie katika maisha yako ni pindi unapokuwa na mtu mgonjwa unayemjua, bali hata usipomjua ukaenda kumtembelea mgonjwa. Kumtembelea mgonjwa ni sababu ya wewe kupata dua ya malaika. Angalia namna Mwenyezi Mungu amejalia kwamba pindi unapotoka kwenda kumwona mgonjwa ukamtembelea, malipo ambayo Allah anayokupatia. Rasul sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika Jami' Tirmidhi wa Sahahu al-Albani, asema sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimin ya'udu musliman ghudwatan illa salla alayhi 70,000 malakin hatta yumsi, wa in 'adahu 'ashiyatan salla alayhi 70,000 malakin hatta yusbih, wa kana lahu kharifun fil janna. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna Muislamu ambaye atakayemtembelea ndugu yake Muislamu aliyekuwa mgonjwa. Si sharti uwe wamjua, si sharti awe family, sharti tu ni awe Muislamu na awe ni mgonjwa, ukamtembelea. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema hawi ni mwenye kumtembelea asubuhi illa malaika 70,000, si mmoja, si wawili, si 10, malaika 70,000. Angalia idadi na angalia muda. Angalia idadi wanaokuombea ni 70,000, alafu angalia ile muda wamekaa hawana kazi nyingine ni kukuombea wewe. Qala 70,000 malakin hatta yumsi illa salla alayhi 70,000 malakin hatta yumsi. Kutoka Mombasa kwa ajili ya darsa ya alfajiri. Allah wajaze kila la khairi, na sote Allah tujaze khairi na tutakabali amali zetu, na tujalie ni wale ambao watakaofanikiwa duniani na akhira. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Shukran kwa wakati wenu, ahsantum wa jazakumullahu khair. Al Hajar TV, mwangaza kwa umma.